Prime Minister wetu ambaye pia ni kiongozi wetu wa chama chetu, viongozi wengine ambao wako hapa, magavana, familia ya marehemu wakiongozwa na wajane tatu ambao wako hapa, ombolezaji wenzangu, mimi tu langu ni kuleta rambirambi zangu na za wakazi wa Tranzoya kwa familia ya marehemu Lawrence Funa. Sisi kama jamii tumepoteza kigogo, yule mtu ambaye hata wakati tulikuwa watoto wachanga alituinspire sana. Juzi wakati wa harambe nilisema kwamba wakati tulikuwa katika shule ya primary kitambo, tulikuwa tunanunua gazeti ya Taifa Leo, na sisi wote tulikuwa tunaenda kuangania kusoma ile imeandikwa jana katika bunge, na hakuna siku jina la Sifuna alikokuwa pale. Sisi kama viongozi sasa, najua wakati ikifika wakati huu ndio tunaongea mambo mazuri, tunaongea mambo ya unity. Pande ya Western Kenya sisi tunakuanga united by funerals. Kuja hapa tunaongea mambo mazuri, vile tutakuwa united ndio tunakumbuka parastatus zinauzwa, tunakumbuka kwa matanga, mambo kama hayo. Lakini tukikumbuka wale watu ambao walijotolea wakati huo ambao Kenya democratic space ilikuwa ni kidogo, lakini wakakuwa na ujasiri wa kuongea yale maneno walikuwa naongea, mpaka waitwa seven bearded sisters Orengo akikwemo. Hiyo assembly bunge haikuwa na wajumbe saba peke yake, kulikuwa na wengine, lakini wale saba ndio walikuwa wamesimama na haki ya mwananchi wa kawaida. Walikuwa wanajua mwananchi wa Bungoma anakaa namna gani, na hao wengi ukiwaona, wale ambao walitoka wakakufa, walikufa wakikuwa watu masikini sana. Kwa sasa ukiona mjumba anapiga kelele, mara nyingi anapiga kelele ile wamuone kando, akiona ananyamaza na story ya mwananchi na kuishia hapo. Aina ile kujitolea kusema wacha mimi nikufe nisipata, lakini ndugu yangu, dada yangu baadaye apaitike. Hiyo siasa ilikwisha, haipo sasa. Na sisi watu wetu wa pande hii ya magharibi tuko wengi sana. Tuko wengi sana watu wetu. Lakini hatuelewi maana ya uongozi ni nini. Mwanga alikuwa anasema alikuwa mikimi yandu. Ikakuwa ni kama jambo la kufanyia mzaa. We are very many, tuko na kura mingi, lakini tunaenda mikutano ya siasa, ukiuliza watu kama hata wako na kitambulisho hawana. Bandu ba pachimbi kweli kweli. Hata wanao wala panga chimbi mwaza kapanga kura tu. Sasa tukitaka kujikwamua kwenye lindi la umaskini, maana for me kwa sasa ile jambo ambalo litatizo kubwa sana kwa wakazi wa magharibi ni mambo ya umaskini. Tuko kwenye lindi la umaskini. Nilisema kwengine kwamba we cannot be united by poverty. Poverty haiwezi kuleta watu pamoja. Tunakuwa united wakati tuko na pesa kwa mfuko, si ndio? Tuanze kutafuta pesa sasa. Tutafuta pesa tukikuwa na uongozi ambao ni mzuri. Niko na challenge kwa viongozi wetu wajumbe ambao wako hapa. Tuko na finance bill ambaye imetekelezwa one quarter peke yake, na mnapika nduru. Just one quarter. Tunapika nduru. Wajumbe wetu, do you need to say no? All you need ni kuelewa matatizo ya mwananchi hapa iko namna gani. Bana wafubwa, waleme, walozi bakaenda basa kuluta, basi kuata si waumia kweli kweli. Mimi nakaa mashinani kila siku, mimi sinaye Nairobi nakaa huko. Ile tabu ambayo iko mashinani yake ya Mungu, kama ni viongozi hatuwezi kuwa na time ya kulumbana.
tutakuwa tuna time ya kudiscuss vile tutakuamua watu wetu kutoka kwenye lindi la umaskini. Tulipata political freedom, lakini economic freedom is still elusive. Bubi kwe njala na wikura, ukolifu anabandu bosibe kure. That is the biggest challenge, isn't it? Lakini ukweli ni kwamba, ndugu yako akikula wewe ushibi. Lazima nyinyi wote mkule ndio mshibe, si ndio? Sasa huyu mzee ambaye ameaga leo, tunamzika leo. Na wengine waliweka ile msingi mzuri ya kuweka ile uongozi ambaye anaweza kupeleka wa Kenya wana watoto Western mbele. Lakini tunawasahau. Hata wengine walikuwa na fikiri Sifuna alikufa kitambo sana. Ngabatanga hizo zitu Sifuna kafu ile huko kana bia kafu hata. Tunasahau viongozi wetu haraka sana. Na kama mtu alifanya kitu kizuri na unasahau mahali aliwaachia, wewe ukikuja utaona unaanzia siku ya waziri unafikiri kwamba unaenda kuinvent vitu. Kwa hivyo pia lazima tukue na ile hali ya kukumbuka watu wetu. Bandu befenga yoko le kumbongi. Lakini kwa atiki, mkakwende wasiwasi tawe. Huko kabisa kurudumu tumeshikilia, hakuna wasiwasi, mjue kwamba transfer iko kwa mikono ambayo ni kamilifu. Kipenda kuchukua nafasi sasa. Niombe Mwenyezi Mungu